everybody, it's your boy Nico Jr. in the building. Welcome back to my channel. If you're new, please remember to subscribe, like, and share, comment. Aya pasi leo na kuletea habari mpya kutoka kwa The Aslay akimshirikisha Nandy. Umetoa wimbo ambao unatoka kwa jina Kibali Kelly Mpenzi. Basi wimbo mpya kabisa umetisha hapa Tanzania na nje ya nchi Tanzania. Ukienda huko Burundi, Kongo, ukitaka kuangalia wimbo ingia kwenye description huko chini, unapata video full kabisa. Basi kwa jina naitwa Nico Jr. Asante sana kwa kutembelea channel yangu. Subscribe, like, share, and comment the video. Na tukutane siku nyingine tena. Peace.